we are having a family road trip. Nothing in life is promised except death. If you had the opportunity to play this game of life, you need to appreciate every moment. I'm too party takiri. Ya, hapa tumeshuka kwa ajili ya kupata picha 2-3. Family road trip inaendelea, kila mtu yuko busy na simu yake. Nitaendelea kudocument. Asante sana na endelea kuwa nami. Hii ni mandhari ya huku kama unavyoona. Kuna jamaa alisema nyumba za vijijini za huku ni mbaya, alafu watu wa huku wana hela. Yaani matajiri wa huku wana hela alafu hawajengi kwao. Sasa huku ni mbali sana na mjini, alafu ni juu ya milima, lakini nitakuonyesha nyumba za huku. Anko, hii ni miti, si ndio miti Christmas hii? Yaani kitu kimoja kinachonifurahisha huku ni namna ambavyo TANESCO wamefika huku. Anko, uliniambia kwamba huko juu kuna wazungu wamejenga. Sasa nataka unionyeshe nyumba. Nafikiri tumekaribia eneo, sio? Nyumba yake ni hii tunaiona hapa. Huyo mzungu ni Mjerumani? Mwingereza. Mwingereza. Sasa kuna watu walisema eti vijijini Wachaga wajengi. Yaani alikuwa anaota tu. Sasa huku tulipo angalieni jamani. Hapa kwa Mwingereza, hapa kwa Wachaga wenzetu. Na ni juu milimani, utajiuliza matofali yanapandaje? Hapa ni Uchagani jamani. Angalieni mandhari. Kwa hiyo hapa ndio vikao vinafanyikia hapa. Kote hapo. Mtu eleze kwa. Ueleze baba penda kweli. Eti umti au katu? Au katu, wewe katu umti. Ni mti. Matambiko. Wa matambiko. Kwa hiyo unataka kuniambia ile eneo lote hapa hili. Sasa hapa mnafanyaje? Na huo mtu unakaa unaonekana hapo. Hamna kuna jua liwasha moto tu kwenye mpango la hatari. Wapi? Kuna mmoja aliwasha moto kwa ndani yake. Kuna wagumu. Halo, Anko umesema yani hapa tulipo hapa ndio mwisho wa tunakaribia mwisho wa eneo la raia na eneo la serikali ambalo eneo hili sasa ndio linachukua mlima Kilimanjaro moja kwa moja. Kutoka mwisho wa hili eneo unatembea kwa miguu unafika mpaka Kenya. Raia wa huko wanaendaga kwa miguu mpaka nchi ya jirani ya Kenya. Kwa hiyo mbele zaidi tutaona jinsi mpaka ulivyowekwa. Okay. Mpaka wa raia na serikali. Capture everything.